Eneo la saba na la mwisho katika kaguzi maalum ni ununuzi wa sare za askari ya polisi uliofanywa na jeshi la polisi la Tanzania. Hapa tulibaini kwamba jeshi la polisi lililipa jumla ya shilingi hizo za pesa shilingi bilioni 16.66 bila kuwepo kwa ushahidi wa uagizaji wala upokeaji wa sare hizo. Yaani hakuna evidence ya kuorder wala evidence ya collect. Sasa ulikuwa umelipia kitu gani kwa kweli kama hakuna ushahidi wa kuagiza wala wa kuzingatiwa? Na katibu mkuu Wizara ya Mambo ya Ndani wakati wa kusaini mkataba huo wa ununuzi wa sare za polisi. Lazima niwe bayana. CAG pamoja na mambo mengine amelihusisha jeshi la polisi na kashifa ya sare hewa, na kwamba sare hewa hizi ni za bilioni 16.6. Mheshimiwa mwenyekiti, kwa heshima na taadhima, kwa moyo mkunjufu, kwa mikono yangu meupe, nikiwa kama waziri makini, nikiwa kama waziri ambaye nalitakia mema nchi hii, nikiwa kama waziri ambaye natetea rasilimali za Watanzania, na tumuogope Mungu, sijawahi kuona mtu muongo kama CAG katika nchi ya Tanzania. Haiwezekani, haiwezekani sare zinazodaiwa kuwa hewa. Mheshimiwa mwenyekiti, mimi waziri ambaye nimekwenda kwenye makontaina na magodown ya jeshi la polisi, Mheshimiwa mwenyekiti, ambapo nimekuta sare nyingi ambazo zimeletwa, alafu CAG anapeleka taarifa kwa Mheshimiwa Rais ya uongo kwamba hakuna sare za jeshi la polisi. Na Mheshimiwa mwenyekiti, nanyanyua mikono juu, itakapofika jioni, Mheshimiwa mwenyekiti, kama mimi nasema uongo kwamba hakuna sare hewa, kama nasema uongo, najivua nguo. Kamati ya mambo ya nje, ulinzi na usalama, tukiwa tumeambatana na maofisa wa CAG, twende main store akaangalia makontaina zaidi ya 15 yenye futi 40, magodauni matano ambaye yamesheheni sare za vitambaa, viatu, kofia na mikanda. Alafu CAG anapeleka taarifa mbele ya rais kwamba jeshi la polisi wamepokea sare hewa na kulipa shilingi bilioni 16.6. Na ninaweka uwaziri wangu, Mheshimiwa mwenyekiti, rehani kama mimi nasema uongo. Tumuogope Mungu, Mheshimiwa mwenyekiti. Na kama tutaendelea kuwa na mtu anayefanya ukaguzi alafu anaenda anasema uongo kwamba kule kuna sare hewa, huyo mtu tumuogope kama ukoma, Mheshimiwa mwenyekiti. Na mimi, Mheshimiwa mwenyekiti, nilianza kuwa na wasiwasi. Inakuwaje jeshi la polisi iwe na sare hewa, sare ambazo mimi nimeziona kwa macho yangu mimi, Mheshimiwa mwenyekiti? Tumuogope Mungu, sare hizo zipo, hakuna hewa. Mwenyekiti, utaratibu. Mheshimiwa Enche, kaa chini, muda wetu mdogo. Kanuni na katiba. Mheshimiwa Enche, utaratibu, maamuzi yote ni ya kiti, kaa chini. Mheshimiwa mwenyekiti, liligusiwa pia swala la Rugumi.